wale wa door gasket ikiraruka, si inaweza geuzwa upside down na ikawak. Zi, haiwezekani. As you can see, kwa door gasket kuna parts, na kila part kwa door gasket iko na umuhimu wake, iko na kazi yake. Like the one I'm showing, unaona iko na hizo three pipes on your left ukiwa umeiface. Hizo pipes, kuna pipe ya kuingiza maji hapo, kuna pipe ya kuingiza sabuni. Alafu iko na hiyo part nyingine ya juu, hiyo ni ya dryer. Alafu ukiwa umeface hii door gasket upande ya chini, iko na hizo shimo tatu. Hizo shimo tatu pia ziko na kazi yake ya kurudisha maji ndani ya drum, maji sikwame hapo kwa mlango. So ukigeuza hii type ya door gasket, utakuwa umeharibu hata zaidi kushinda venye ilikuwa imeraruka.